kamali tumefika hapa. Naye baba Mungu ametusaidia. Moja kwa moja kutoka Tronheim hapa ni Swahili Gospel TV na MC wako Matias Yese ambaye alikuwa kwenye tamasha. Hapa tulikuwa kwenye tamasha moja ya harusi ambayo mdogo wake na Christian Bjorgen alikuwa amepata chombo kipya. Na si mwingine mtakwenda kumsikiliza, tunaenda kwa Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Na hongera sana kwa siku yako ya leo. Tunashukuru sana. Vipi umepata chombo kipya? Hiki chombo kipya. Sio kipya lakini mke. Ni mke. Mke ndio. Sisi waswahili tunasema chombo ina maana mke. Mke ndio. Siku imekuwaje? Imekuwa safi na ni nzuri. Na ilikuwa stress mingi sana. Ilikuwa stress? Stress kwangu. Kwako? Ndio. Lakini imepitaje? Imepita salama. Ndio umemaliza ama ndio mnaendelea? Nimemaliza sasa. Ah, maisha yanaendaje sasa? Hapa mnaishi hapa ama mnama? Mume mke. Pete ziko hapa, ngoja tuone pete. Unaona hii? Sio kawaida hii mzee. Hiyo sio kawaida. OG, hii ni OG. Ni wewe peke yako tu ndio uko nayo, mke wako yuko nayo pia? Mke wangu anazo, anazo. Yuko hapa tuangalie. Ndio kidogo naye. Haoni? Haikuingia vizuri. Nao ni OG. OG, OG. OG. Ndio. Mambo yalikuwa mazuri. Mazuri sana. Kwa hiyo next trip inakuwaje? Hapa ndio watu wanaenda ama tunafanya? Hapa ni kuendelea milele kwa milele. Tu dura pa kwa nyumba. Hivi unabeba moja kwa moja ama anabaki moja kwa moja mpaka home? Okay. Mke wako anaitwa Clarice? Anaitwa Clarice. Hebu sema neno moja kwa watazamaji wanaokutizama ili wakuone. Nashukuru kwa wote ambao waliofika na wote ambao walisaidia na wao kuchoza kufika, pia tunawashukuru kwa mchango wao. Basi kama unavyosikia ni wanandoa na tumepata kuongea nao na tumepata muda kabisa wa kusherekea siku hii pamoja. Nyuma kama tuko na Christian Bjorgen ambaye ni kaka mtu ambaye mnamuona hapa, na hii interview iko moja kwa moja live kutoka Tronheim. Hatuwezi kuwasahau watazamaji wote, endelea kutufuateni na kazi yetu inaendelea. Mbarikiwa. Mbarikiwa safi. Amen. Basi tunawashukuru. Swahili Gospel TV ipo kazini. Mali tumefika hapa. Naye baba Mungu ametusaidia.